Kwanza nishukuru kwa kuitikia wito, and nimewaita hapa kwa sababu nimeamua ku take full responsibility of what I have done, na napenda kuchukua nafasi hii kwa dhati kabisa kuomba radhi kwa hili lililotokea. Kwanza kabisa naomba radhi serikali yangu kupitia mamlaka ya TCRA, naomba radhi bodi yangu ya filamu, naomba radhi familia yangu, ndugu, jamaa na marafiki. Naomba radhi kwa wale wote wanaonipenda na kunisupport kwa kipindi chote hiki. Naomba radhi wadogo zangu na wote ambao wananiangalia kama kioo na kama mfano. Lakini zaidi namuomba radhi mamangu mzazi, na kwa sababu nakiri kwamba nimewadhalilisha wengi, nimewafedhesha wengi, na pia nimewaathiri pia. Siko hapa kujustify nilichokifanya wala kutoa sababu juu ya nilichokifanya, maana haitabadilisha chochote kwa kuwa nimekosea, na wala sihitaji kumlaumu mtu yoyote kwa lililotendeka, maana kosa ni kosa, haijalishi kwamba ilikuwaje au imekuwaje. Na wala siombi radhi kwa kutafuta huruma ya mtu yoyote, ila kwa kugundua baya nililolifanya na kukiri kuwa ni baya. Huenda ni vitendo vya kawaida au vinavyofanywa na wote, lakini vinapotoka nje huwa vinaleta taswira tofauti na isiyopendeza, na sio kitendo cha kufurahisha kwa namna yoyote ile, na ni zaidi ya aibu, na kinapaswa kilaaniwe vikali. Na nimekosea, na naomba radhi sana kwa waliokwazika na upuuzi ambao nimeufanya. Mimi ni binadamu tu wa kawaida kama wengine, na sina ukamilifu, ila muungwana ni yule anayegundua alichokifanya na akakiri. Naweza nisieleweke kutokana na historia ambayo niko nayo, lakini trust me, kuna mwisho wa kila kitu. Kuna kitu natamani sana kuongea sasa hivi, japo naweza kuonekana wa ajabu, lakini ukweli ni kwamba nashukuru hili limetokea, kwa sababu tangu nimeingia kwenye dunia ya umaarufu mwaka 2006, nimefanya utoto mwingi na ujinga mwingi sana ambao umekuwa ukiwavunja watu wengi nguvu walio nyuma yangu, ambao hawakuwahi acha kunisupport, lakini sikuwahi kuguswa kwa namna niliyoguswa na hili la leo. Narudia tena, katika vitu ninavyoshukuru ni hili ambalo limetokea. Nashukuru kwa sababu gani? Labda sikuwa naona athari ya picha kubwa ambayo naifanya. Labda sikuwa najua ni vipi naumiza walio nyuma yangu. Labda sikuona hata mimi naathirika vipi na utoto ama kutokujali kwangu. Lakini mara nyingi tunahitaji tufinywe na vitu vikubwa ili tuamke. Na ndio maana nashukuru kwa hili lilotokea, maana limeniamsha. Nakiri nimefinywa haswa. Na nitakuwa ni binadamu wa ajabu sana sana kama nitasema sijaumizwa nalo. Na nimetoka na somo kubwa sana. Nimejitafakari sana kwa kuangalia safari yangu tangu nilipotoka paka sasa, na nimetafakari wale wanaoumia kwa dhati juu yangu. Lakini pia nimetafakari athari za haya yanayonitokea. Na nimejikuta kwa mara ya kwanza nimejali tangu jana mpaka sasa, siko sawa. Nimejikuta naangalia maisha yangu kwa upande wa pili na upande wa tofauti ambao sijawahi kuangalia.